Na ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye tutorial nyingine, na leo hii tutajifunza rating bar. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa tutorials za Android development kwa lugha ya Kiswahili. Rating bar unaweza kuitumia pale user anapohitaji ku rate application yako, labda ukienda Play Store unaweza kukuta kuna sehemu ku rate applications na vitu kama hivyo. Kwa rating bar ni muhimu pia kwa ajili ya kutoa reviews, yani user anakupa review juu ya application yako lakini kwa kutumia rate fulani. Leo utajifunza kuhusu rating bar. Kwa utaandika rating bar, wrap content and wrap content, na upande wa ID tutasema, napenda ID kuandikia juu kabisa ile sana. Kwa ID nitasema yoyote, kwa mfano nasema rating, na iacha hapo, au unaweza nikasema center in parent and layout center in parent, na nikasema true ili kae katikati hapo kama unavyoona. Okay, na vile vile tutaendelea kusema hii rating bar inatakiwa iwe na step size, kwa sababu na step size sisi tunasema step size kama unavyoona ni step size, nasema step size of the rating bar. Kwa hiyo tutachukua step size ya 0.25. Kwa hivyo, na kwenye number of stars tusema hizo 5. Kwa hiyo num stars tusema 5, na vile vile kwenye rating sasa default rating tunaipa default rating. Kwa hiyo default rating tuipe labda, kwa sababu unataka kitu kizuri tusema ni labda 4.5. Ndio default rating kama unavyoona inatokea hapa, kwa sababu step size tumeweka 0.25 kama unavyoona 4.5, then it's okay. Kwa hiyo kila step inaongezeka 0.25, na number of stars ziko 5, na rating ambayo tuko nayo sasa hivi ni 4.5. Kwa hiyo tunahitaji kuweka button ambapo user anaweza rate hii application yetu, na mwisho siku sisi tukaona retrieve vile value ambayo user amerate. Kwa nitasema wrap content, okay, sema rate na ID hii button tutasema btn rate. Okay, kwa hiyo hii button pia tutasema center in parent vile vile to true, lakini inatakiwa iwe chini ya hii kama unavyoona hapa, inatakiwa iwe chini ya hii rating bar. Kwa tutasema layout below rating bar. Kwa unaona imeshuka chini, na tutaweka text view kwa ajili ya kudisplay hiyo value ya rate ambayo tutakuwa tumeweka hapo. Kwa sababu wrap content na wrap content, na ID ya text view tutasema iwe txt rate value. Kwa hiyo na hii kadhalika inatakiwa iwe below ID ya button btn, na inatakiwa iwe center vile vile in parent kama tulivyosema, kwa sababu center in parent to true. Naam, kwa hiyo hapa hiyo text view hautaiona sababu hatujaweka text yoyote. Kwa hivyo utakuja kuweka text baada ya kurate hapa. Naam, kwa tuje upande wa main activity Java, na declare button yetu pamoja na rating bar ya text view. Kwa button tutasema labda button rate, na rating bar tutasema rating bar. Kwa vile vile tutakuwa na text view tutasema text view. Kwa hiyo tukija hapa tunatakiwa tu cast
Okay, naam, kwa hiyo tunahitaji kuseti button on click listener. So button let dot set on click listener, new view on click listener. Kwa hiyo hapa sasa tutahitaji ku capture ile value ya RatingBar. Kwa hiyo tutasema float sawa na outside, no, say float let value sawa na RatingBar ambayo tumechukua hapo dot get rating simple. Kwa hiyo tunataka ku display ile rating value baada ya kubonyeza button. Kwa hiyo tutasema text view dot set text, tutasema let value. Kwa hiyo hii kwa sababu unaona ni text view na hii value yetu hapa ni float, kwa hiyo tunatakiwa tu convert hii float kwenda kwenye text. Kwa hiyo tunatakiwa tuandike kitu kama hiki, value of string dot value of float, alafu tunaweka hiyo let yetu. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumeconvert sawa. Kwa hiyo hivi sasa tunatakiwa tuitest application yetu kama inaweza karani kama tulivyo tarajia. Okay, now una install APKs na sasa hivi application yetu itaweza kurun. Okay, kama tulivyoona kwamba tuna default value ambayo ni 4.5. Kwa hiyo hata tukisema rate tutaona 4.5 imetokea hapa. Kwa hiyo tukipunguza utaona value ya 2.75 na step size tuliweka ni 0.25. Kwa hiyo calculate hapo moja, utaweza kuona 0.5 na hapo ndio mwisho msingi. Kwa hiyo mwisho siku unavolete mpaka mwisho huku unapata value ya 4.7, unapata 5.0. Kwa hiyo hii ndio rating na unaweza kuitumia ku rate application yako, yani user anaweza ka rate application kwamba amefurahishwa nayo, kuipa value kubwa ambayo ni 5. Kwa hiyo hapo ndio mwisho wa tutorial hii, na nashukuru kwa kuwa nami muda huu. Kwa usisahau kushare hii video na kusubscribe katika channel yetu, na pia uweze kuturn on post notification ili uweze kupata video zote ambazo tunazi upload kila siku kwa muda sahihi. Asante na kwaheri kwa sasa.